vya kale ni dhahabu na vya zamani vilivyo vizuri lazima vienziwe, viwepo au visiwepo, lakini ubora wao haupotei. Soka la zamani halikuwa na ushindani mkali kama ilivyo soka la sasa. Mpira wa sasa umekuwa wenye ushindani mkali sana. Kwa sasa soka limekuwa biashara kwa vijana wengi wenye vipaji vya mpira. Wapo baadhi ya wachezaji waliowahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania miaka ya nyuma na timu nyinginezo, lakini wapo baadhi ya mashabiki wamesahau kabisa mchango wao katika soka. Wapo baadhi ya wachezaji waliowahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, miaka ya nyuma iliyopita pamoja na timu nyinginezo, lakini wapo baadhi ya mashabiki wamesahau kabisa mchango wao katika soka. Banyalo TV inakuletea historia ya mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Huyu yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wachache waliokuwa na uwezo wa kucheza nafasi tofauti uwanjani. Jina lake ni Lucas Nkondola. Ni mchezaji aliyemudu kucheza nafasi ya mlinzi wa kushoto. Alikuwa na uwezo wa kucheza namba tatu, kiungo namba sita, namba nane na nafasi ya ushambuliaji wa kushoto namba 11. Alikuwa akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, miaka 1970 kutokana na umahiri wake wa kusakata kabumbu, kujua kulicheza boli. Alitumikia Pamba FC ya Mwanza ambayo ilishuka daraja muda mrefu na imefanikiwa kupanda daraja Aprili 29 ambapo ilicheza dhidi ya Mbuni FC ya Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abedi Kaluta uliopo mkoani Arusha kwa kuwachapa katika uwanja wao wa nyumbani. Hivyo msimu 2024-2025 Pamba itashiriki ligi kuu Tanzania Bara. Pia alitumikia Sungura FC ya Tabora, Simba Sports Club, timu ya mkoa wa Shinyanga, timu ya Dar es Salaam pamoja na timu ya taifa ya vijana. Alifanikiwa kushiriki katika mashindano ya challenge katika hatua ya fainali mwaka 1974. Nkondola ndio alifunga bao pekee kwa Taifa Stars dakika 25 kipindi cha kwanza kabla ya Uganda The Cranes kusawazisha bao dakika 85. Baada ya kutoka draw iliyofuata ilikuwa ni hatua ya mikwaju penati, ambapo Nkondola alifunga penati moja kati ya tano zilizopatikana kwa upande wa Taifa Stars wakati huo. Alikuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo tofauti na wachezaji wengine. Alikuwa na ufundi wake wa pekee wa kulisakata kabumbu miaka ya nyuma iliyopita. Kwa sasa inasemekana Nkondola anaishi Magomeni jijini Dar es Salaam akijishughulisha na shughuli zake binafsi na maisha yanaendelea kama kawaida. Mtazamaji, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kuwa familia moja ya kimichezo na uweze kupata mengi zaidi yanayojiri katika chaneli hii ya Banyalo TV.